Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Napenda tena kuwakaribisha katika kipindi chetu cha Alive Word Ministry. Na leo tena tutakuwa na somo ambalo Bwana ametupa ili liweze kutusaidia na kutufungua. Na somo letu la leo lina kichwa kinachosema nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Naomba kabla tujaanza kujifunza, tutakwenda kufungua kipindi chetu kwa maombi ili tupate kujifunza. Tutakwenda kuomba. Baba mtakatifu, ketie mahali palipoinuka, asante kwa kibali ulichotupa tena siku ya leo ili tupate kujifunza neno lako. Neno lako linasema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa chako. Roho Mtakatifu, tamarati katika kipindi hichi kwa namna isiyo ya kawaida, ili kila anayesikia, aliye mbali na karibu, apate kupata kitu, asitoke kama alivyoingia, lakini baraka, mafanikio na ushindi vikambatane naye katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi somo letu la leo lina kichwa kinachosema nguvu ya imani. Ni muhimu kufahamu tunaposema imani maana yake nini na nguvu yake ikoje. Imani kwa tafsiri ya kibiblia ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unapokuwa na hakika na mambo ambayo unatarajia na hujayaona, ile moja kwa moja inaitwa ni imani. Kwa imani hata katika familia, kwa mfano, baba anaweza akamwahidi mtoto wake zawadi, akamwambia ikiwa utafaulu, ikiwa utafanya hichi, nitakununulia wewe, nitakununulia gari, nitakununulia doli. Sasa mtoto yule atajenga imani kwa baba yake. Kumbuka wakati baba yake anazungumza wakati huo hakuna hilo gari, hakuna huyo mdoli, lakini mtoto anatumaini kwamba baba yake atakapotoka na kwenda huko anakokwenda, atakaporudi atarudi na gari. Ile ni imani. Ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu. Mungu wetu ametoa ahadi katika neno lake. Ametoa ahadi ya kwamba atatubariki. Ametoa ahadi, ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza ukaenda nao mpaka 15, utaona amesema nitakubariki utokapo uingiapo. Akasema kwamba atabariki kazi ya mikono yako. Zile ni ahadi. Lakini ili zile ahadi ziweze kutokea katika maisha halisi, hatuna budi kuwa na imani. Tutarajie na tumwamini kwamba Mungu anakwenda kutenda. Tukisoma kile kitabu cha Waebrania sura 15, Waebrania sura 11 mstari wa kwanza mpaka wa pili, tutaona maana halisi ya imani. Waebrania 11 mstari ule wa kwanza inasema, kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotumainia, kusadiki kabisa mambo usiyoyaona. Maana wazee wa kale walipata kibali kwa Mungu kwa sababu ya imani yao. Kwamba ni kuwa na hakika yale mambo ambayo hujayaona, mambo ambayo hayaonekani, lakini unapomwamini Kristo ya kwamba leo nitamuomba na atakwenda kufanya, tayari imani yako ile inapimwa, na itakapopimwa, inapofikia kipunje cha mbegu ya haradali, mfano wa kipunje cha mbegu ya haradali, mfano wa mbegu ya mchicha, manake ni lazima utaona mkono wa Mungu ukitenda kazi katika maisha yako. Na neno la Mungu linasema pia katika kile kitabu cha Mathayo sura 17 mstari wa 20 kwamba imani yetu inapofikia kiwango cha punje ya haradali, manake kiwango cha mbegu ndogo tu, manake ni kwamba kazi ya imani hiyo inaweza ikang'oa milima inayotukabili katika maisha yetu. Na milima ni nini? Milima ni matatizo, ni changamoto, ni mapito ambayo tunayapitia katika maisha yetu. Siku ya leo, kwa nguvu ya imani, hakuna mlima utakaosimama, hakuna mlima utakaoendelea kukutesa leo katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ametuahidi ya kwamba ataachilia baraka zake, ataachilia uzima wake. Ni lazima milima yote itang'oka. Lakini imani inakuja kwa namna gani? Imani huja kwa kulisikia neno la Kristo.
Kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 11 mpaka wa 17 mpaka 18. Inasema imani inakuja kwa kulisikia tena neno la Mungu. Kwa siku ya leo, kitendo cha wewe kutenga muda wako, kitendo cha wewe kutenga muda wako kuja kusikia neno la Mungu, tayari imani hii inatosha kabisa kuondoa tatizo linalokukabili. Haijalishi ni tatizo gani unalopitia. Yamkini unapita katika changamoto za magonjwa, yamkini unapita katika changamoto za kukosa kazi, yamkini unapita katika changamoto za kufukuzwa kazi, yamkini unapita katika changamoto za kutafuta kazi. Leo imani yako ukiamini tu ya kwamba Mungu aliyekuumba, ya kwamba Mungu alikuleta duniani kwa kusudi lake, ni lazima utapokea. Haijalishi ni mlima gani unaokukabili. Wakati mwingine mlima unaokukabili ni roho za kukataliwa. Kile unapojaribu kupambana unashikuta hauna kibali. Leo Yesu kwa imani anakwenda kushusha kibali, na chochote utakachokifanya mwaka huu ni lazima kitakubarika. Yamkini unapita katika mapito ya kukataliwa, mapito ya magonjwa, mapito ya kufeli mitihani. Yesu anakwenda kukutetea. Pokea katika jina la Yesu Kristo sawasawa na kipimo cha imani yako. Na siku ya leo, baada ya kusikia neno hili, utashangaa. Ipo nguvu ambayo Mungu anaipenyeza katika maisha yako. Ipo nguvu ambayo Mungu anaipenyeza katika maisha yako, katika kazi yako, katika masomo yako, katika ndoa yako, na kila mlima uliosimama kwa jina la Yesu Kristo leo utang'oka. Pokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Endelea kutufuatilia. Karibu katika WhatsApp, karibu katika YouTube na mitandao mingine. Utalipata neno la uzima na hautakuwa kama ulivyo, lakini ipo nguvu ya Mungu itapenya katika maisha yako. Ubarikiwe sana. Amen.